Tanzania imekwisha nufaika na awamu mbili za ufadhili. Ufadhili wa awamu ya kwanza, kama mkuu mkoa alipokwisha sema, mheshimiwa mkuu mkoa alipokwisha sema, ulianza mwaka 2014-15 mpaka ukaisha mwaka 2018-19, ambapo ufadhili ule wa awamu ya kwanza ulikuwa umegharimu jumla ya shilingi jumla ya dola za Kimarekani milioni 94.8, ambazo zilienda kusaidia kuimarisha stadi zile za kusoma, kuandika na kuhesabu. Na awamu ya pili ya utekelezaji wa ufadhili wa GPE ilianza mwaka wa fedha 2019-20, na mpaka sasa ndio inaelekea mwishoni. Ilitakiwa ikamilike mwaka wa fedha 22-23, lakini kama wote tunavyokumbuka, mwaka ule ambao mradi ulianza 19-20 kulikuwa kuna lile janga la korona. Ikipata wadau wa mashirika ya nje wakakubali kuchangia, wadau wa mashirika ya nje akichangia dola 3 za Marekani, GPE inatoa dola 1. Kwa hiyo ni dola 3 kwa wale wadau wa mashirika yale ya nje ya kimataifa, kwa dola 1 ya kutoka GPE. Kwa mfano, mdau akisema mimi nachangia dola milioni 9, maana yake GPE watatoa dola milioni 3. Sasa kwa wale wadau wa ndani pamoja na zile sekta binafsi, makampuni na asasi za kiraia, mabenki na wadau mbalimbali ambao ni wa ndani ya nchi, wenyewe ni kwamba uwiano wake wa kuchangia ni dola 1 kutoka kwa mdau wa ndani au asasi ya kiraia yoyote, kwa dola 1 kutoka GPE. Kwa mfano, wadau wakaweza kuchangia dola milioni 5, manake GPE itatoa dola milioni 5. Nasema kwamba pesa hizi zitakuja baada ya commitment letter kutoka kwa wadau. Nilitaka kufahamu commitment letter peke yake itawafanya wao waweze kuleta zile pesa kwa lesho ambao wameitoa, au baada ya deposit ndio wataleta? Kwa sababu lengo ni kutusaidia. Ingefaa zaidi commitment letter pia itoshe, kwa sababu hawa wadau wataweka time frame, wengine itachukua muda mrefu kuleta zile pesa, ili pesa hizi ziweze kuleta. Sasa wamekuja kufungua macho ili sisi wenyewe tuweze kujitegemea kwenye maswali haya ya elimu. Kwa mfano, nimemsikiliza mtu wa mada kuwa wafadhili wale tukawapata wa nje wakichangia 3, wafadhili wao wetu sisi watuchangia 1-3. Lakini pia wafadhili wa ndani, kwa maana ya sisi wenyewe wananchi, tukitoa 1 watatoa 1. Na hili lote naona kama vile ni msukumo, kwa kweli nataka msukumo ili tuweze kujitegemea. Hao wadau wote tutawashirikisha na wazazi kama sehemu ya wajibu wao. Kuna sehemu ya wajibu wa wazazi ambao lazima waweze kukwepa. Je, wadau wao ni pamoja na wazazi kuhakikisha kwamba watoto wao wanakwenda shule, hawana utoro, wanahudhuria masomo? Kwa sababu ndio maelekezo mengine, ili watoto sasa waweze kusoma. Haitoshi tu kusema labda mfadhili anakuja na kuleta labda kutengeneza miundombinu. Akishatengeneza miundombinu, huyo mtoto je, nani anamfuatilia kuanzia nyumbani hadi shuleni aweze kusoma? Ili sasa tuweze kujumuisha kwa pamoja kwamba kuna elimu bora na si kuleta tu miundombinu. Mpango huu wa kuimarisha walimu, je, utaratibu gani utakuwa unatumika, au ni vigezo gani vitatumika? Kwa sababu kwa miaka mingi unakuta mafunzo yanakuwa yanalenga masomo yale yale, ndio unakuta sayansi na lugha. Sasa lakini kuna walimu wengine wanafundisha masomo ambayo pia ni muhimu, lakini unakuta kila vigezo, kila mradi unaokuja unasema tutawafundisha walimu wa sayansi, hao wengine wanaacha. Unakuta kuna walimu yuko kazini ameshakaa miaka 15 mpaka 20 hajai kupata mafunzo. Nitoe wito tu kwamba kama viongozi na kama wadau tuendelee kukusanya nguvu za pamoja ili tuboreshe miundombinu ya elimu ya msingi. Kama mnavyofahamu, kumekuwa na programu nyingi za kuendeleza elimu ya sekondari ambazo zilizaa watu ambao sasa wanakubalika na wana sifa za kujiunga na vyuo, na mwisho wa yote tukazaa vyuo vingi mpaka vingine vile vya kati vikapanda hadhi na kuwa vyuo vikuu. Lakini hili jambo ni cyclical, yani mwisho wa yote lazima turudi tena kule.
Maana katika hali yoyote hata kama tunge improve sekondari tuje tu improve vyuo. Vyote hivyo vitataka mtu lazima ajue KKK. Tukikosa huko tukavuruga huko, hapa katikati patakuja kuvunjika, vyuo vikuu vitakuja kuvunjika kwa sababu vitakosa wateja. Kwa hiyo lazima hili jambo tulipe uzito wa kipekee. Kwa sababu ndio foundation ya elimu ya sekondari, ndio foundation ya elimu ya chuo. Na katika hili tutakubaliana wote kwamba kazi hii kwa sisi ambao tunapita huko. Na lazima tujenge pia spirit ya kushirikiana, wazazi, walimu, wanafunzi wenyewe na kila anayeweza kuchangia chochote kwenye jambo hili ili kuimprove sekta hii ambayo ni ya muhimu sana. Yako mambo ambayo yanahitaji hela na yako mambo ambayo yanahitaji commitment. Mahudhurio, kufuatilia. Sasa tunaongelea pia na swala la chakula mashuleni. Kuna sehemu nyingine hata reaction yake sio nzuri, mwamko wake sio mzuri. Lakini ujue kabisa kwamba mtoto asipokula shuleni kama mmoja wangu mmoja alivyosema hapa, humtegemea akafanya vizuri. Na cha ajabu ni kwamba akiwa nyumbani anapewa chakula. Akiwa shuleni inaonekana ni mzigo kumlisha mtoto chakula. Kwa sababu hakuna chochote kinachoongezeka katika kumpa mtoto shuleni. Kile chakula ilikuwa yale nyumbani. Unafanya tu utaratibu badala ya kula nyumbani akale shuleni na wenzake. Kwa hiyo tuendelee kutoa hiyo elimu ili wazazi wasianze kuona kwamba wameambiwa elimu bure afa naambiwa wachangie chakula. In actual fact chakula wanachochangia sio cha walimu. Ni chakula cha wanafunzi. Kwa hiyo tuendelee sisi katika ngazi zetu, kila mtu kwa nafasi yake. Kila mtu achangie kuona elimu ya msingi inaimarishwa, inakuwa bora ili tuweze kupata elimu ya sekondari iliyo bora. Ili maeneo ambayo yako disadvantaged, magumu kufikika, yana changamoto nyingi za kimaendeleo, hayana labda madarasa kabisa, hayana shule. Kwa hiyo hizi fedha, hayo maeneo na hiyo mikoa ambayo na hayo maeneo ndiyo kwa kiasi kikubwa zitaelekezwa huko.